The Mutura guy kawaida, Mr. Kemadhi, this is for you. Kalia pale katikati alafu niingia ndani. Eh, kuna ugonjwa unaweza pata hadi. I would fight a naked fight. Hakuna time ya kwanza kuvaa bro. Eh, Mutura inaeko kwa chapo na kachumbali wanazungusha inakuwa tamu sana. Pea na duo alafu anasema kitu cha change anasema huu alishakujenga. Na hiyo yeye mimi naweza fanya tukosane mbaya sana hiyo. Si poa. I think here we don't look at age-wise. Ya kazi kikushika at around 12 ama 8. Fanya kazi buda. Do your job, ganji ndio ubonga. Hakuna age restriction. We tafuta kazi. Mi kwanza nasemanga, the younger the better. Longer spanzi ushu, kuna akili, you know how to hustle. Oh, the second, nimejijua. Njua kususu. Hata ukeza pada ukiwa na miaka tano. Why not? I believe in hiring yourself. So if you, the sooner you discover what you love doing, the better. Hata ukeza kuwa kuna miaka kumi. For me, I would say, age I'm at. Unaweza pata mtoto mdogo lakini ni ka genius. Like, anaweza kufanya kitu msiembige hezi fanya. Hapo, siwezi kuwa specific. Inaweza sema ni any age, so long as unajielewa. Boss! Watolea banga! Banga! Nungo tu kuandisha hiyo kazi. Sasa, what we need to do? Ah, ba, isha kuwa celebrity. Kasonge, kasonge. Tuende! Sina sema tu CV. Ni Photoshop. I think I need to take the opportunity. Nisha kwa celeb already. Ebu niseme start, okay? I would sit down with the thieves. I tell them, toke nije kidogo ni change. Because I'm broke now, and then it's another I'll replace. Because I'm a bali, sijui yo lai. Neza kaa kwa kakona ka iyo bathroom, iyo nikae tu hapo. Ah, wacha wabebe kije wanabebe wataenda waniache. I would fight a naked fight. Hakuna time ya kwanza kuvaa bro. I think siwezi toka juu. Wizi wanaweza kuwa vijana. Alafu nitoke nikuwe sina nguo wa nichangamkie, unaona? Hapo bro mimi naweza chill tu manzee. Wacha wabebe chenye wanabeba. Nisa ukatokea sindi anaweza change idea. Aseme si wizi. Is losing the people that I love. Eh, kulimiwa manzi. Peke yake. Eh. Eh, niamke asubuhi ati sioni. We! Kai! We, hiyo ati sijui, maana rudi tu kulala, naweza amka mara saa sita. Siku ya Yesu kukuja niachwe man. Hiyo ni mbaya bro. Unacheka? Niko serious. Hebu imagine nakuja man. Alafu unasikia wale watu mmoja atachukuliwa. Wale Jimmy ameenda, man, nimebaki hapa na paper boy. Kai! I think kufa kasi jaacha mtu. Like us, yeah. That's the man, like. Yeah, I think hiyo ndio fear. At least unajua sasa nikiweza kufa sasa hivi nikiwa hivi watanisahau. But yeah, legacy. Ku drop down. Naogopa ku drop down sana. Mwende kingori. Hey, uji mwende kingori buda. Salem, maisha maji. Njugush. Njugush, actor, huyu msi wa TTNT. Abi, msi fulani nina akichekesha watu kwa barabara. Na mapika prime. Esi wa limsta. Amjui esi wa limsta? Nye nden, usiki esi wa limsta kaa umjui. Eh? She's a business owner. Oh, I am business minded. That's why nye amjui, lakini mina amjua. Diaso ni content creator TikTok. J Melody. Ah, J Melody manze unanikumbuka Miki tulimet chamka. TZ. Sometimes life is shit, but in order for you to grow somewhere, you must pick the shit and throw it. So be humble na kuthink wakati una go through a hard situation si tu kurukia, especially kwanza di nimeland juzi. To be kind to myself, it's so hard on me. That you should be patient, that you should not put your full trust on other people. The only one that you should trust is only God. In life, kuna bad moments na good moments. So mi naweza sema, usi give up like na everything inakuwa penikia. Leo kuta happen hivi, kesho kuta happen hivi, no na? To be calm, kuwa mpole. Kuwa mpole. Meaningful, just relax too.
mkate imepanda bei. Zani kaku, unauza aje mtu, how can you even sell your daughter fast? Tuanzia hapo by then. Yeah, you should be priceless. So faiku, ata, yeah, that's... Depending na venye demo na kana hapa. Most which one? 50,000. Free manzi. Tuenye si overrated, kaya gidimbao ni. Uje yowa mtu alafu wakikuja hapo. Unamwambia akusaidie maji ya kuoa na kuuliza kaa uko na mikono. Umelipa. The cheaper the better. Eh, hata ukiniangalia hivi. Lazima ukuje na bag, eh. Yeah, eh, lazima like at least as you can see. Yeah, bags are of different sizes. Hata wallet ni bag. Kitu una respect, kitu una respect mimi naona inafaa upewe hiyo demo. Kitu unaona ganyeni kamjenga hii, nikajenga na kwao iko poa. I think it's not true. Na warudisha pale inakuanga Genesis feel the earth. Why are you not doing it? Kwa sababu kama mtu akona shida manzi, unajua sio kimo utamfanya feel bad atakwambia okay, I don't have any kid but yeye anajua the reason yake uko ndani ni kunikubaya bana kuliharibika. Emia distikane zibiza. Hadi unafikaji hapo kuuliza. Zini, akura. Hii, sasa wedi ukora zida. Hei! Hii, personal business. No, it's their own business. Why? Najule zapata, maybe they have issues mtu moja kidogo manda ni pale ya engineering haifanyi. I don't think so. Lakini, yeah, I think so. Kuzi wezi jua nini mbona wapati watoto. Unajua maybe waneza kuwa na mashida zao, you know? Ndo wanawana kwa nini? Sio ni kani po. Juu sasa, busa useme labda, au kuna wasi sikuizu wamekubaliana tu wanakaa hivi, adika baby mmoja wao wako barren. So, sio ni kani po kwa uliza. So, lakini sana sana inakuanga mutura. The mutura guy kawaida, Mr. Kemavi, this is for you. Mutura kasembe ugali. Mutura kachumbari. Kachumbari na kazi. Maisema marafu. Ahi, tachoma. Kapo manziri. Chapo ni siku. Walai kuna bro. Usikula chapo ya kibanda is hapo nje. Chapo mutura. Mutura inaeko kwa chapo na kachumbali wanazungusha inakuanga tamu sana. Ai mutura manje mutura. Mutura, mutura tu. And it goes to all on us. You can leave alone the legs, ukose kuoga uso. Lakini makwapa buda. Oga makwapa. Like alikuwa ameka hivi mkono bro. Na ilikuwa inapitia hapa. Do you know how disgusting that is? Kalia pale katikati alafu niingia ndani. Enye saa mnakanishanga na maji yako na katoto. Alafu unaanza kunyesha. Mina, that's kiaan. Kota polai. Saa, unajio saa niko saidia left. Habe todea tujegi. Ai. Kumbuka kuna wakati tulikuwa tumetoka Tigoni. Alafu tulikuwa tunapigania kukaa mbele. So, nilipigania laki hivu kukaa mbele nikashinda. Kini kuenda mbele. Kumbe kuna jema mwenye ni kama kichokura. Mzee ananuka vibaya. Ameko hapo ili asiparikuwa separate na watu wengine. Na already nilikuwa nishaingia. Ayayaya. Ushisikia safari mrefu. Tuko nyuma. Tuko huku nyuma. Sasa wazimu fulani amekuja. Tumeambua tumsonge. Like tuko watatu. Lakini tunaambua tumsonge. So I was like, alafu nakula ice cream. Ali snatch akakula. So that was bad. Pea na do alafu anasema kitisha chencha anasema huu alisha kujenga. Na hiyo mimi naweza fanya tukosane mbaya sana hiyo. Si poa. Ice cream. Kila kitu anasema ice cream. Manzi. Manzi. Uongo crap. Ice cream ya mazi na mandari. I think oh shit. Ama what the fuck? I would be very happy. Hata kitaka mita. Nitajua venye nitauza kidney apate. It depends on the amount. Hiyo nayo hata ukimpea unajua irudi tu. Unampea ukijua itarudi, eh. Oh yeah, I would. Hapo hadi nikakuwa nikimpea kwa hiyo roho ya kumkopesha. Najua tu haiwezi rudi yani. I think she knows everything, so nothing. That I'm planning to make them successful once I become one. Eh, kuna ugonjwa unaweza pata hadi huu. Okay, I smoke weed. Sizi waambia the other side of me, yani vitu mbaya mimi ufanye, sizi waambia. Vitu mingi.
any food combination is ice cream, managu, mchele, ndimu ugali, turungi unaweka chumvi na la pilipili like. Hizo basi ndio mi ugali azin kutuia ndo man. Nakosa kuosha keja azin. Mimi sijui kwa nini like. I don't know. Guys, mnajua. Ni kila jamaa. Wewe kama unaweza tengeneza kila kitu lakini room haijatandikwa kitanda inakuanga na warm. Hiyo ni ukweli. One thing about boys atupendi kuosha na atupendi kazi. So unaamkanga kitanda usiku kirungi ni hivi tu. Na unalala. Hey bed yangu bro. Hey unaweza jitandaza venye unataka pale hivyo. Mali nimeacha vitu zangu aziguzi. Kavaa hivi. Unajua ukiwa wengi things find their patanga miguu. So like niko free. Nikitaka kukaa bila nguo kwa nyumba like you know nitakaa tu free nikiwa peke yangu like hakuna msiana niambia shit. You come with good decisions and zimetoka kwako si za mtu mwingine yani ni wewe so hadi ukifail unajua ni nini ukiprosper unajua ni wewe.